Naam, habari za muda huu, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa Team Success, timu ya kijana mwenzenu ambaye ni upcoming IT. So leo ningependa tuweze kufanya practical ya theory iliyopita iliyokuwa ikizungumzia msingi wa kutumia HTML language kutengeneza website. Leo ningependa kuonyesha kwa vitendo ni namna gani unaweza kutengeneza website kwa kutumia HTML language, lakini lesson hii ni ndefu sana mpaka kuja kumaliza. Kwa hiyo tunaitwa katika partition. Katika part 1 tuliweza kuona kwa vitendo ni msingi gani wa namna ya kuweza kutengeneza HTML language, lakini leo naomba tufanye kwa practical, na katika vipindi vyote vinavyofuata tutafanya katika practical, maana IT imebezi zaidi kwenye practical kuliko theory, kwa sababu IT ni real life. So kabla sijaenda mbali kabisa, ningependa ujue dashboard yako na matumizi yake. Dashboard yako ina vitu vingi, kwa mfano ukiona hapa kuna hii new, ni sehemu ya kuweza ukibonyeza hapa una generate new page ama new paper sheet kwa ajili ya kuchapa kodi. Lakini pia ukiangalia hapa kuna sehemu imeandika open, mean that kama unataka kusave ama unataka kufungua document uliokwisha edit ya website fulani ili kuweza kuifanyia editing. Lakini hii sehemu inayofuata ni ya saving, na sehemu hii hapa ya kusave all, labda let's say una sheet zaidi ya moja hapa. Kwa mfano let's say open sheet nyingine hapa, unaona zinaongezeka hapa sheet na zinapewa jina kulingana na ni sheet namba ngapi na hazijasaveiwa. Kwa hiyo let's say kama hapa una sheet zako labda 20, kwa baada ya kusave moja moja na unaona zote ziko sawa, unabonyeza hapa save all, therefore watakuuliza unataka usave wapi na kadhalika, utakuja tuone. So hiyo ndo kazi ya save all. Lakini ukiona hapo kuna close ya moja moja, yani kufunga table moja moja husika, na kuna close ya kufunga zote kwa pamoja. Kuna sehemu ya kuprint, unaweza kuprint hizo kodi zako kulingana na labda sasa mtaka kuzituma somewhere else na vitu kama hivyo. Na kuna hii ya kucut, kuna hii ya kukopi, kuna hii ya kupaste, kuna undo, kuna do, kuna redo na find, let's say unataka kutafuta kodi fulani ya replace ya, na vitu kama hivyo. Kuna kuzoom kodi zako control mouse when hapo, si unaona watu kutajia shortcut za kuweza kujua kama unataka kuzoom au kuzoom in au kuzoom out. Kuna option mbalimbali hapa, lakini in case kama hujui shortcut IT bana, kwa mtu ambaye anachapa kodi hauwezi kuwa unafuata hizi protocol za huku juu, yani uende u right click somewhere, kama hapo right click file si ufanyeje kwa IT haya mambo. Kwa sababu let's say unaona huyu jamaa aliyetengeneza hii notepad, unaweza kutengeneza new sheet hapa, lakini kwa mtu ambaye hajui unaweza kaja kwenye file kama unavyotumia Microsoft Word, ukaja then hapa kwenye new ukabonyeza ukatengeneza new file, new sheet. Lakini wanaitiwa kafika mbali zaidi, akisema bana, mimi ninataka ni type let's say niwe na sheet paper zaidi ya 3. Sasa utaratibu wako unaenda kule unabonyeza, na mimi nishazoea ku deal na keyboard, how can I do that? Unatakiwa ujue shortcut. Miongoni mwa shortcut ambazo nitakwenda kuzielezea leo hii na ni za muhimu sana kwa mtu ambaye anachapa kodi kuzijua kwa ajili ya kumrahisishia kazi. Kwa hiyo wewe mtu wa IT unatakiwa ujue vitu kama hivyo. Lakini pia ukirudi kwenye dashboard yako hapa kuna sehemu ya editing. Let's say unataka kuedit document yako, I mean kodi zako sehemu yoyote. Search, nadhani unaona unaweza kaona kubonyeza kwa sehemu ya search kuna find, let's say unataka kutafuta kitu fulani unabonyeza control F. Lakini kuna find in file, control shift plus F. Na yani anakuelezea kwa kifupi kila kitu kinajieleza hapa. Yeah. Lakini ukiangalia hizi haya maneno yanayoandishwa hapa juu kwa hapa chini ni kama vile yale yale. Ukija hapa kwenye view document, I mean kodi zako zilizoko hapo, unaweza ukazi customize kwamba unataka zionekane katika muonekano gani, na unaweza ukahide ukafanyaje, whatever. Matumizi ni mengi, notepad inafanya vitu vingi na haitumiki kwa ajili ya kuedit HTML language peke yake, bali ukija hapa kwenye sehemu ya language utaona lugha mbalimbali zilizopo duniani ambazo zipo. Nowadays tuna lugha nyingi sana na kila lugha ina herufi yake. Kwa hiyo ukija hapa let's say PHP, utakuja hapa kwenye P, therefore utakuta hapa kuna PHP, kuna Pascal, kuna ni lugha ziko nyingi, by the way ziko nyingi kulingana na
ya generation tuliyoko. Lakini sisi tuko kwenye HTML, ndio maana ukija hapa unagusa HTML. It means that lugha tunayokwenda kuitumia humu ndani ni HTML, lakini by default mara nyingi huwa unaitumia Notepad kwa ajili ya HTML, ila HTML, I mean Notepad, inaweza kutumika kwa ajili ya kuedit lugha tofauti tofauti. Pia ukija kwenye upande wa setting, hapa ndio pa kuweka nyumba yako, ama I mean Notepad yako ikae katika muonekano gani, structure na command mbalimbali. Kwa mfano, badala ya kuja hapa kusave, unaweza ukabonyeza Control S as default, kama inavyofahamika hata kwenye Microsoft Word kwamba Control S kazi yake ni kusave, lakini kuna Control N, hiyo ni kwa ajili ya kugenerate new what, kwa ajili ya kugenerate new document. Kwa mfano, angalia hapa mwisho nipoweka kasa yangu, nikibonyeza Control plus N, Control plus N, inatokea new shinona, imepewa namba 7. Mtaniwia radhi kidogo kwa sababu niko mwenyewe na natumia tu device ya kawaida kwa ajili ya kurekodi. Nia na lengo ni kuhakikisha wana IT tunafika mbali na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo kidogo nilicho nacho najaribu kushare. So hivyo, lakini soon I think everything will become okay. So baada ya kujua shortcut ya kusave na shortcut ya kuweza kugenerate new sheet ama new page kwa ajili ya kuchapa kodi zako, pia kuna shortcut kwa ajili ya kukopi. Badala ya kuja hapa kukopi na kwa ajili ya kukati ama kupaste, unatumia Control plus C. Control plus C ni baada ya kuhighlight kodi zako. Let's say hizi ndio kodi zako, una highlight hizi kodi, unazi highlight. Nadhani natumia lugha za kiIT zaidi kwa sababu naamini wote wanaosoma humu ni wana IT. In case umetokea kuna shida yoyote, unaweza ukanipigia namba yangu ya simu, nitaiweka hapo chini. So ukisha highlight namna kama hii, unabonyeza Control C. Ukibonyeza Control C, hilo neno la kuhusika na kwa lime be copied, then unaenda sehemu unayotaka, unabonyeza Control V, ili neno lako linaweza likatokea. Hizi ni kodi ambazo mimi niko nimezi code sample, lakini kuna Control A kwa ajili ya ku highlight maneno yako yote ambayo unataka ya highlight. Kama ni kwenye kodi nzima zote za highlight, ni Control plus A, unakuwa ume highlight maneno yote, na ukabonyeza backspace I mean kuyafuta. Therefore kuna shortcut nyingine inaitwa Control V, yenyewe kazi yake ni kwa ajili ya kupaste. In case ume Control C ukakopi, unataka kupaste somewhere, hauhitaji kwenda kwenye dashboard yako, unahitaji kutumia keyboard yako kuweza kupaste mara usika, unaenda sehemu usika, una double click kuigusa ile sehemu, therefore unabonyeza Control V, ama una right click kama option, then una select paste. Yeah, ni hivyo. Baada ya kuzitambua shortcut fupi hizo, basi naomba nikupeleke moja kwa moja katika lesson yetu ya leo. Lesson yetu ya leo ilikuwa inazungumzia practical on how the structure look of any website. Website yoyote iliyotumia lugha ya HTML lazima inakuwa na muonekano kama ufuatao. Kumbuka, HTML language ni basic language kwa ajili ya kuweza kuonyesha ni namna gani, ni kwa jinsi gani website inaweza kuwa. Lakini website kama website ambayo inatakiwa iwe ni good, lazima i consist security wise, iwe na ulinzi. Website yoyote ile inakuwa haina maana kama inakuwa haina ulinzi. Kwa hiyo utakuta mara nyingi mtu hawezi kutumia HTML peke yake kwa ajili ya kutengeneza website. Unakuta anatumia lugha zaidi ya moja, unakuta anatumia PHP, anatumia Java, anatumia zipo lugha nyingi, lakini PHP ndio inaonekana kuwa the best kwa ajili ya security. Utakapo run application yako, PHP huwa ina mtindo wa kujihide zile source code, kwa sababu mtu anaweza kupenetrate kwenye website ya mtu akijua zile source code, akaona kwamba huyu mtu kumbe structure yake imekaa hivi, kwa hiyo nikipita hapa hivi naweza kufanya hivi, nikaona hivi, nikafanya hivi. Lakini PHP kazi yake ni kuhide zile source code ambazo ni za muhimu. Kwa hiyo PHP kwenye swala la security wise iko vizuri. Zipo lugha nyingi, kuna Python, kuna nini, zipo nyingi, lakini leo sisi tunaangalia the basic kwa ajili ya HTML. Now therefore
Ukishafungua sheet yetu kama hapo unavyoona, itakuja image note namba moja. Haimaanishi notepad pekee yake ndio unaweza kutumia kwa ajili ya kuedit HTML language, hapana. Unaweza kutumia hata notebook ya inayokuja kwenye Microsoft Windows. Sawa. Lakini ile inakuwa na utata kwa sababu inakuwa haikupi notation kwamba hii code ni namba gani na ina specify kwa ajili ya kitu gani. Lakini humu ndani kwenye notepad inakupa specification kwamba kama ni head inakuwa ni namba moja, kama ni mainboard inakuwa ni namba mbili, kama ni subtitle inakuwa ni namba tatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapotokea error yoyote ile inakuwa ni virahisi kwako wewe kwenda ku run. Therefore nataka to close hizi tab zetu zingine zote ili tuweze kubakiza tab moja. Na close to kawaida hapa, au unaweza ukaja tu hapo ukatumia hii hapa ya close moja moja, ukawa na close na close mpaka ukafika unaoitaka. Therefore mimi nataka tuendelee kwa kutumia hii hapa sheet moja. Yeah. Lakini kitu cha kuzingatia kwenye HTML language, kuna mambo mengi sana ndani yake ambayo unatakiwa kujua. Na nowadays lugha ni nyingi, na kwa generation hii vitu ni vingi. Watu wanatengeneza website, hata kama sio IT wanatengeneza website kwa sababu wao wanajua kabisa dhahiri ya kuwa kuna kitu kinaitwa templates. Anaenda online, ana download templates yoyote ile. Akisha download, anaanza kufanya editing. Yeye anachokifanya ni editing, kutoa kitu fulani na kuweka kitu fulani. Basi. Kwa hiyo nowadays watu hawatengenezi, hawachapi code from the scratch. Wana download templates, zipo templates zinauzwa na zipo free zingine. Ana download templates, akisha download then anachapa code zake yeye kwa kuremove na kureplace anazotaka yeye. Lakini upo umuhimu wa IT yoyote ambaye ni professional ajue. Wanasema fundi mzuri ni yule anayejua kujenga na kubomoa. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa the best, ni lazima ujue steps hizi. Basically ni lazima ujue kabisa msingi wa HTML language una vitu sita. Una vitu sita ambavyo tutakwenda kuviproduce sasa hivi. Wewe kama IT na umeamua kusoma programming language, keyboard nadhani unajua matumizi yake vizuri. So kuepusha muda na kufanya video iweze kuwa fupi na yenye kuvutia, nita paste tu zile code ambazo ni msingi ili kusudi nianze kuelezea moja moja kama ifuatavyo. Sorry for that. In case imetokea kuna shida yoyote, tutafahamishana kwa sababu tutakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kwa mtu ambaye anahitaji kusoma HTML language na insha Allah lugha zingine kulingana na wakati tutakuwa tumepewa na Azza wa Jalla. Naam, vile vitu nani ambavyo nilikuwa nikivizungumzia katika lesson zilizopita kwenye theory kule, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa YouTube channel yangu, niliweza kutaja vitu nane ambavyo ni kama msingi kwenye website ama website yoyote ambayo inatumia HTML language. Kwanza kabisa kuna open tag ya HTML, therefore kuna closing tag ya HTML kama unavyoona hapo, na kwa nenda na select. Sasa utakapoanza kuchapa kodi zako za kutumia HTML language, lazima kwanza kuna kitu kinaitwa HTML open tag. Open tag ni kama hii unavyoiona hapa. Ngoja ni highlight uweze kuiona. Hii ni open tag, hiyo niliyo highlight. Na katika HTML rules ziko kwamba unapo open tag yoyote ile, lazima mwisho wa siku ifunge. Utakapoacha kuifunga, ukija kurun kwenye kompyuta yako itarun, lakini utakapotaka kuihost iwe online ili iweze kuwa accessible by anyone in the world, ni lazima itakuletea shida kwa sababu itakuwa kuna sehemu haijakidhi vigezo vile vya hosting rules. Hosting rules zipo kwamba lugha kama lugha tunazozitumia hazitambuliwi na kompyuta. So therefore what should be done in order you to be achieved by anyone in the world, ni lazima ufuate zile machine language rules. Sio, naona vizuri. So ukisha fuata zile rules, zipo nyingi, na miongoni mwa rules ambazo zipo kwenye HTML language ni kwamba ni lazima ufunge kila tag unaoifungua. Hizi ni tags zote hizi, na huu ndio msingi wa website yetu itakayotumia HTML language. HTML language maana yake ni hypertext
ama hypertext language makeup. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza website kwa kutumia HTML language, na utengeneza website nzuri tu, lakini inaweza kuwa pengine security wise ikawa sio vizuri, lakini website za kawaida tu hizi za kawaida za matangazo na nini, unatengeneza tu kwa kutumia HTML language. Kwa hiyo lazima uwe na opening tag pamoja na closing tag. Kama hii hapa ni opening tag, lakini hiyo kujuu pia ni opening tag, hiyo kujuu lakini hiyo chini ni closing tag. Utofauti kati ya opening na closing tag, kwenye opening tag unaona huku nyuma let me zoom ili uweze kuona vizuri. Yep. Nimezoom sana, lakini it's not the case. Yeah, reduce kidogo. Yeah. Ukiangalia hapa katika HTML hapa kwa nyuma hapa hakuna kimstari, hiyo ndio opening tag. Lakini closing tag yoyote inakuwa ina kimstari ama kistroke kama hiki. So unafungua HTML tag yako, kisha namba mbili unakutana na heading. Sawa? Unakutana na heading. Therefore, heading nadhani unaelewa ukiangalia katika kitabu, ukiangalia hata katika magazeti na katika vitu mbalimbali unakuta kuna heading kwamba let's say Magufuli ameijenga Tanzania mpya. Hiyo ni inakuwa ni heading. Lakini baada ya pale kwa chini kuna vitu vinavyohusiana na content husika. Au nowadays watu wamekuwa creative. Anatengeneza heading, ukiigusa heading inakupeleka kukufungulia full detail. Yeah. Hiyo full detail inakuwa inazungumzia saki kulingana na heading ilivyowekwa. So therefore baada ya vitu kama hivyo kuna kitu kinaitwa title. Kwenye title nadhani kitu tumeshaelezea sana. Baada ya hapo kuna body. Body sasa pale ndo unaweka vitu vyako unavyotaka vyote kwenye website. Kama ni ya nguo, basi hapo ndo kuna nguo, kuna picha za nguo, namna ya kuuza, namna ya kununua, namna ya kureceive contact na kadhalika. Lakini kuna closing board, alafu therefore kuna una close website yako. Vitu hivi vichache nani ndivyo kwa ujumla vinakamilisha website yako. Ni mtu ambaye akiviangalia kwa haraka anaweza kusema labda ni vitu vichache sana, lakini hii ndio website kwa ujumla. Huu uchafu unaoona hapa, hizi kodi chache ndio website yako. Lakini sasa kinachofanya kodi zinakuwa nyingi ni ukianza kudeal na partition moja moja. Unaweza kuwa na hundreds of heading kwenye website yako kulingana na website unayotengeneza, kama ni ya nguo, kama ni ya nini, kama ni ya ufugaji na kadhalika. Ndio maana website yako unakuta ina kuna sheet zinaweza, unaona hizi namba hizi zinakuwaga hata mpaka 1000 kwenye website moja, zinakuwa hata 10,000 kwenye website moja kulingana na uhitaji wako. Lakini kitu cha msingi cha kuweza kunote, ndio maana nikasema hii ni structure ya nje ya msingi, main kama main ndio huu. Kitu cha kunote ni kwamba nothing will appear after closing the tag. Kwa nini? Kwa mfano, and nothing will appear if you don't put anything after tag. Kwa mfano sonona hizi tags zetu hatujaweka kitu chochote, just tags, si ndio? Em tuzirun tuone katika muonekano wa website inaonekana vipi. Kitu cha kunoti kingine pia ni kwamba language hizi zina priority zake kwenye Quran. Kuna open source tofauti. Tunapozungumzia open source, nadhani kama bila shaka utakuwa umesoma networking kidogo. Tunapozungumzia open source tunazungumzia open zile tunasema ni kama vile tools kwa ajili ya kurun hizi code. Zipo tofauti, kuna Mozilla, kuna Firefox na kadhalika. Lakini mimi huwa napenda sana, kuna Opera Mini, zipo nyingi, lakini mimi huwa napenda kutumia Chrome kwa sababu Chrome ina accept vitu vingi sana, hata audio ziko nyingi zina accept, ingawaji babalao ni Firefox. Firefox ina run kila aina ya code na pia inaweza kutranslate audio au video ya aina yoyote, iwe ni MPG, extension yoyote, iwe ni MPG, MP4, MP3 na kadhalika. Kwa hiyo Firefox inakuwa iko vizuri. Firefox iko vizuri sana. Na kama sijakosea. Yeah. Kama sio Firefox ni Mozilla.
kitu kama hicho, kitu kama hicho uta confirm na wewe, kwa sababu nobody is perfect for everything. Kwa hiyo Chrome some extent baada ya hiyo inafuata Chrome. Google Chrome iko vizuri sana kwenye Quran hizi website so na kuzitranslate. Sasa mi wanatumia Chrome. Kwa hapa na save hizi kodi zetu nije niziran uone kama kuna anything will appear. Nothing will appear kwa sababu hakuna kitu tulichokiweka isipokuwa tumeweka msingi tu. Na ukija Quran huo msingi tu ndio utakaoonekana. Sheria usisahau na irudia tena. Nothing will appear to a particular area if you didn't put anything there and you cross it. Uwezi ukaona kitu chochote kwenye tagi husika kama umeifunga tagi hiyo pasipo kuweka kitu chochote. Kwa hiyo kama unataka kwenye heading kuwe na neno fulani, basi hakikisha liko within that tag. Understood? So therefore nabonyeza control S, then itanipeleka ni decide niweke katika sehemu gani dokumenti yangu ama kodi zangu. Mimi nita decide kwenye desktop. Nikisha decide kwenye desktop, then hapa kwenye sehemu ya kwanza file name naandika nataka let's say iwe ni lesson number 1. So therefore nita name kulingana na website husika. Lesson number 1. Yeah, it's supposed to be maandishi ya herufi kubwa kwa ni lesson number 1. Baada ya hapo sasa usibonyeze enter au usisave. Unatakiwa uweke extension. Extension zipo za aina tofauti tofauti kwa sababu kuna document za aina tofauti tofauti. Kuna document za doc, kuna PDF, kuna PowerPoint na kadhalika. Zipo nyingi. Ukija hapa kwenye chini kwenye save file type hapa, utaona ziko nyingi sana. Hizi zote ni aina za document, hizi zote hizi. Unaona? Yeah. Kwa hiyo utachagua. Lakini sasa kuepusha usumbufu, we ni professional bana. Kwa nini uhangaike kwenda hapo? Unataka ikuchagulie yenyewe. Kwa unachokifanya baada ya kuandika jina la document yako hapo, unabonyeza ama unaisema kwamba hii file nataka ije ijisave lakini katika style ya .html, unakuwa umemkamata mchawi. Then una save sasa. Pap. Ukisave automatically kodi zako unaona zote zimebadilika rangi, zimekuwa rangi ya blue kwa sababu hizo zote ni tag. Unaona? Sasa hizi zote ni tag. Lakini nikitaka ziweze kudisplay hizi tag zangu hizi, ziweze kudisplay, it mean that unakuwa umekuja hapa katika sehemu ya setting, alafu unakuja kwenye shortcut map. Ukibonyeza hapo vitafunguka vitu kama hivi hapa. Hivi vitu vinakuwezesha kutengeneza shortcut mbalimbali. Kwa mfano shortcut ya kurun document yako ama kodi zako, shortcut ya namna ya kuopen, kuclose na kufanyaje. Ziko nyingi hapa, nadhani unaona upande wa pili uko umezielezea, na unaweza ukatengeneza hata ya kwako pia. Kama unaona hizi zilizoko hapa hazitoshi, kwa unakuja hapa kwenye unakuja hapa kwenye unakuja kwenye modify kulingana na nani husika. Let's say mimi nataka kumodify hapa. Kumbuka unapoifungua na kuleta kabisa kio kwenye main menu, lakini kuna macro, kuna run command. Unaweza kuweka command yoyote kwa ajili ya kurun. Kwa mfano kuna get php help wikipedia and what. Alafu kuna kwa upande huo kuna shortcut zake huku, hapa kuna name ya program husika, lakini kuna plugin command. Unaweza ukaweka command aina yoyote ukaiset. Notepad nimekuambia na vitu vingi sana. So therefore set deal na pande yetu kwamba tukija kwenye main menu hapa tunakuja tunachagua hii hapa namba 2 ambayo inasema ni open. Unapotaka kuiopen, I mean unapotaka kui open, unakuja kwenye namba 5. Ukija kwenye open, it means that unafungua file lililomo kwenye document yako. Lakini sisi tuna deal na hii namba 5 ambayo ni open in default view, kwa maana kwamba itafungua default open source device. Sawa? So, kama open source nadhani zinaeleweka. Open source ni kama vile Firefox, Mozilla na kadhalika. Kwa hiyo utakapofungua kutumia open source, open in default view, it means that ile application, hata kama una Opera Mini kwenye kompyuta yako, una Mozilla, una Firefox, una Google Chrome, ile ambayo umeisave as a default ndio inaenda kufunguliwa pale. Una set hapa. Una set vipi? Una double click
kwenye sehemu husika. Therefore una decide kwamba hii shortcut yangu kufungua hiyo ku open by default kodi zangu, nataka nitumie control plus D ama control plus whatever kulingana na unavyotaka. Therefore unabonyeza okay. Ukishamaliza automatically ile command yako inakuwa imeshajisave namna hiyo. Baada ya hapo unakuja una close. Ukisha close sasa unaenda una present kitu ulichokifanya. Mimi nataka ni open sasa hii document yangu ambayo tumesema ni lesson number 1 kodi zangu, si ndio? Therefore nitabonyeza control kwenye keyboard yangu plus D kama nilivyo save kule. Itafungua. Ikishafunguka na then unaona inafunguka. Yep, na hapo inaweza kuwa imeshafunguka. You see anything there? There is actually nothing. Yeah. As I said that, kwa kuwa HTML code zetu ziko blank, yani hazina kitu chochote, mean that hata utakapoenda ku play kule, ku display, hautaweza kuona kitu chochote. So ukitaka kitu chochote kiweze kuonekana kwenye website yako, it means that unabidi ufanye changes, u add vitu katika website yako. Kwa hiyo una add vipi? Tunaenda pamoja uweze kuona. Lakini pia kuna condition moja ambayo nilizungumza kwamba unapo open tag yoyote, kwa mfano ukiangalia hapa ya kidogo resources zangu si nzuri, lakini hivyo hivyo taratibu. Unapo open tag yoyote, for instance kama hii tag ya head tumeifungua, then hapa kilichokuwa kinatakiwa kuonekana ni mambo yote yanayotakiwa kuonekana kwenye heading, lakini mimi sikuweka nikaweza kufuata title, so it means that kwenye upande wa head hakuna kitu kitaonekana tofauti na kile kinachoitwa title mpaka pale nitakapokuja kufunga hapa ni kufunga head, na haikupaswa kuwa hivi. So inatakiwa hizi content mbili, hizi content ya title ya open title, I mean hii tag ya open title pamoja na hii tag ya close title, inabidi ni copy alafu niitoe hapo kwa sababu sio mahala pake. As I said that, kitu chochote ukifungua tag yoyote, kitu utakachokiweka nje ya tag hakitaonekana. Na sisi hapa tumefungua tag kwa ajili ya head, sasa inabidi tuweke heading yetu kulingana tulivyokuwa tunataka. Nimeweza kubonyeza backspace kwa sababu ya nilikuwa nataka hii heading zikae katika sehemu moja. Kwa mfano ukiangalia hapa nimebonyeza backspace ikaweza kujirudi hapo, na pia nikibonyeza backspace ikaweza kukaa katika mstari mmoja kupunguza zile idadi ya namba huku mwisho. So therefore nikija hapo sana andika, let's say nataka website yangu ihusu matokeo ya kidato cha sita ya A level A and O level, where is end A and O level. Yeah. Nataka matokeo heading yangu iseme matokeo ya A level na O level, hiyo ndio heading yangu. Nikija kurani, mimi nimeshatengeneza shortcut ya kurani ambayo ni control D, lakini kumbuka kwamba any changes unazozifanya kwenye code zako lazima ubonyeze control S kuweza kusave. Utakapoweza kuziaccess ili hizo updates ziweze kuonekana, lakini utakapoweza kuziaccess pasipo kubonyeza control S, it means that nothing will appear to appear, hakuna kitu kitakachoonekana kwa mara nyingine. As you can see here, hii unaweza ukaona kodi zetu tumezirani zikawa ni plain, hazina kitu. Kwa kama hauja save ulivyofanya mabadiliko aina yoyote, ukija kurun ukarefresh haiwezi kuonekana kitu. Lakini kama ume save ukabonyeza control S, ukija kurefresh hapa matokeo yataonekana kama hivyo. Unaona tumeweza kupata neno linaloitwa
matokeo ya A level and O level baada ya kurefresh. Sasa maana yake ni kwamba as you can see here, unaweza ka right click kwenye page yako hii hapa, alafu kashuka kwenye upande wa view page source. Kama ni free and open source, maana yake itaweza kuonyesha kodi zako kama ifuatavyo. Unaona imefunguka, imefungua kodi zetu hizi hapa. Hizi ndio kodi kule ambazo tumeweza kuziedit, lakini kwa upande wa website uweze kuona hizi, uweze kuziedit hizi kodi unless uweze ku request, itaweza kukuambia kwamba uende sehemu ya kuditia. Lakini mimi niko najaribu kuonyesha tu kwa website yote ambayo ni free and open source. Kwa mfano kama Mozilla, ukifungua ile desktop, muonekano wake ule front page itakuonyesha moja kwa moja kodi zilizofanya ikaundwa na kuwa vile. Let's say hiyo hii, lakini hiyo ni subtopic, nilikuwa najaribu kuzungumzia kidogo ni kwa namna gani unaweza kuziona hizo kodi. Sasa hapa naweza nikaelezea kidogo ni kwa jinsi gani, ni kwa namna gani kwa nataka kumaanisha swala la security la website. Ukiangalia katika huu mstari hapa, katika huu mstari hapa, kuanzia hapa hivi kuja huku, huu mstari ambao nikisema ni click hapa hapa, umeona ume highlight vitu vyote, unakuwa ni kama mstari wa search wenye searching icon huu kwenye website yako. Sasa huu mstari ukiuchunguza vizuri, unajieleza kabisa kwamba file type ni liko kwenye local disk C, lakini kwa upande wa user it means that kwa kwenye desktop, kwenye file ambalo ninachovaka, lakini ikiwa ni desktop place, lakini imesaviwa kwa jina gani, imesaviwa kama lesson, lakini ikiwa ni HTML pia. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna password ingeonyesha, kama ingeonyesha pia kwamba hapa hii file na password, na password zake ni hizi. So inakuwa ki security HTML language sio very selective na sio very good suggested. Nzuri ni PHP, kwa maana kwamba kama kuna password haiwezi kuonyesha password yumu, na haiwezi kuonyesha vitu vingi sana, detail nyingi sana kuhusiana na website husika. Kwa hiyo that's why wanasema kwa usalama zaidi ni bora kutumia PHP language, ingawaje ni vizuri pia kutumia more than one language kwenye website moja, kuifanya website yako kuonekana very well organized. So therefore, hizo zilikuwa ni baadhi ya details nilikuwa naongezea uweze kuzifahamu wewe kama mwanaiti mwenzangu. So tumeweza ku add katika heading yetu kitu kinachoitwa matokeo ya A and O level. As I said before kwamba tunadili na msingi, ili neno lilitakiwa liwe katikati ya liwe na rangi, maybe bold, tulibold na vitu kama mbwembwembwe za decoration za kawaida, ambazo decoration nyingi zinafanyika kwenye CSS, lakini haimaanishi kwamba HTML huwezi kufanya decoration. Decoration tunasema ni mapambo, kwa hiyo mapambo sio kwenye CSS peke yake, na decoration unaweza kufanya hata kwenye HTML humu humu, ila kuna namna ya kufanya, ila kwa kuwa sio lesson ya leo, acha tuiluke. Therefore to return, tunataka to add another content. Tulipunguza kitu kinachoitwa title kwa sababu tulikuwa tumejisahau tukaweza kufungua content ya title pasipo kuweka zile vitu vya mambo vilikuwa vinahitajika kwenye nini, kwenye head. Kwa tume open head, tukaweka vitu vinavyohitajika kwenye head, and therefore we supposed to open the title and put what we want to the title, to open title, tuweke tunachokitaka kwenye title. Kwenye kuweka title ni nini? Title unaona hapa juu hapa kwenye hii tab yetu, inasoma kwamba ni lesson number 1.html. Sasa haipaswi kusoma hivi, inatakiwa isome ili neno hapa kwamba ni matokeo ya A level and O level, ndo yaya hii neno inatakiwa isome hapa kwenye tab. Sasa linaweza kusoma vipi? Kwa sababu hii sio lesson number 1 HTML, inataka kusema hivi, inataka iseme kitu husika ambacho nimekifungua. So nataka hili neno lisiwe humu ndani kwenye content zangu, liweze kuwa head kama nilivyoweza kusema hapa juu, liweze kusoma hivi na sio hapa. Nafanyaje? Ndo kazi ya title inapokuja hapo. Kwa hiyo narudi kwenye kodi zangu, nikisharudi kwenye kodi zangu na kuja moja kwa moja katika kipengele hiki cha head, na kuja hapa na drop
zile kodi zangu, kwa sababu nilikuwa nishazi copy, nishabonyeza control C. So therefore now nabonyeza control V. Unaona kama unavyoona zimeweza kutokea zote mbili. Lakini mimi nilikuwa nataka kwanza ni open hapa kama hivi, and therefore nije huku niweze ku close. Sheria ni ile ile, anything you open first, anything you open first, you supposed to close it first. I mean you supposed to close it last. Inakuwa ni vice versa. Utakachoanza nacho kwa mfano, kama hapa natumia tag mbili kwenye sehemu moja, nikija wakati wa kufungua nilianza na the main tag, lakini wakati wa kufunga naanza na the last tag to be opened, ya mwisho kuifungua. Ya mwisho kuifungua kwa mimi ilikuwa ni title. So therefore hapa natakiwa ni paste, niweze kuipaste tag yangu, alafu therefore nianze kufuta, nifute hii ibaki ile ambayo nahitajia ibakie tu, ambayo nayo ni tag ya closing tag, kwa sababu sheria inasema unapofungua tag, mimi nimefungua title na nimeweza kuifunga hapa, nimefungua head na nimeweza kuifunga huku mwisho. So ya kwanza kuifungua inakuwa ya mwisho kuifunga. Nadhani tuko pamoja. So baada ya hapo unabonyeza control plus S na kwa nimeweza kusave. Baada ya hapo narudi kwenye website page yangu niweze kuona mabadiliko niliyoyafanya. Ukirudi hivi uweze kuona mabadiliko paka refresh. Unaona kama ulivyoweza kuona neno limetoka hapa, limeweza kurudi kwenye heading huku juu, na limeweza kusema kwamba now hii kitu inatakiwa kumbe isome huku juu, kama ambavyo unaona imesoma kwamba ni matokeo ya A and O level. Hivyo ndivyo ilivyosoma. Kama ambavyo utaenda Google, uingie pale kwenye searching engine, uandike kitu chako kwenye kile kibox cha kusearch. Ukisha search kikaja kule juu kwenye kodi, ukiangalia inasema kitu husika. Sasa nadhani umeweza kuelewa logic yangu ni kwa nini maana ya title kwenye kwenye website. Kwa unaweza ukawa na title kulingana na heading. Kwa mfano hapo nyuma nimeweza kueleza kwamba nowadays teknolojia imekuwa sana kiasi kwamba mtu hahitaji kuweka vitu vingi katika sehemu moja na kusababisha vitu mambo kuingiliana. Taarifa ya kitu fulani inajitegemea. Ukiklik lile neno husika, let's say umeandika kitabu bora duniani, yatakuja maneno mengi kuhusu kitabu bora, lakini kila neno ukiliklik linakuwa ni clickable word. Ukiliklik linakupeleka katika site kuhusiana na kitabu husika ulicho request. So ukishafungua hicho kitabu husika kulingana na ulivyokuwa umerequest kwenye server, ndipo utakutana na content husika kuhusiana na kitu kilicho request. Lakini pale juu kwenye title itakuwa inasoma jina la hilo kitabu ambacho umefungua. Ndio nicho kitu kilicho, ndio kazi ya title. So baada ya kujua matumizi ya title, tunahamia katika upande wa body. Kwenye body, kama nilivyokuambia, unaweka vitu unavyovitaka viwepo katika katika website yako. So sisi kwenye website yetu tunataka kuwe na matokeo hayo ambayo tuko tunataka. Lakini matokeo haya yanakuwa vipi? Tumeweka mshale mwisho tukabonyeza enter, usishangae ni kubonyeza tu enter. Baada hapo inafunguka hivyo, then inaendelea kunipa nafasi zaidi. Hapa sasa kwenye detail ambazo nataka ziweze kuonekana, maana kule inaonekana bado ni blank, yani ni iko open, haina kitu chochote, iko plain. Nataka sasa vitu viweze kuonekana, nafanyaje? It means that itanibidi niweke hivyo vitu, kwa sababu bila kuviweka bado still itabaki plain, kwa sababu yale maneno yalikuwa yametokea ni yalikuwa kwenye heading, lakini mimi nikayahamisha nikayapeleka yawe ni title. So nataka kwenye main body hapa, kitu cha kwanza ambacho nataka kionekane, kwa sababu hatutazungumzia table, nataka tuzungumzie kwanza ule msingi wa kawaida. Nitaweka hapa vitu vyote ninavyotaka vionekane. Kama ni website ya nguo, ina maana nitabidi niweke hapa nguo, mauzo, namna ya kununua, tunapatikana vipi na mawasiliano, kila kitu nakiweka ndani ya body section. Nikisema ndani ya body section, it means that unapo open tag, sehemu inayofuata ndio inabidi uweke hivyo vitu, lakini ukishafunga tu
it means that nothing will appear kama ukiweka nje ya body yako. So hapa mimi nataka niweke matokeo husika. Mtaandika let's say matokeo, labda wanafunzi walifaulu sana. Wanafunzi walifaulu sana. Naam, kama unavyoweza kuona nimeandika maneno mengi sana hapa. Nimeweza ku kuweza ku solve time. Nimeweza kuandika maneno mengi sana hapa. Sasa ukishaandika maneno yako mengi, nadhani unaona yamepitiza paka ukiasi kwamba huwezi kuona zile content zingine kama tulizokuwa tunaziedit kule mwanzo. Sasa unafanya vipi kuweza kuziona zile content zingine? Unachotakiwa kufanya ni kutumia mshale hapa chini kuweza kusogeza content zako uweze kuziona. Unasogeza uzioni mpaka mwanzo, let's say hapa ndo mwanzo tulipoanzia kama unavyoweza kuona. Lakini sasa kuepusha usumbufu namna hii, utaki kuwa unasogeza kwenda kuangalia kule, it means that uta select place unaotaka maneno yako yakate kwanza, una press enter. It means that ile maneno yatajigia katika pande, katika vipengele viwili. Lakini katika kuyasoma haya maneno, yule msomaji atayaona yakiwa katika full view. Kivipi? Ngoja tu control S uone muonekano wake. Hapa tunarudi kwenye file letu kama kawaida. Unaona nothing here appear, lakini tukirefresh, kwa sababu tulibonyeza control S tukirefresh hapa pa, maneno yameweza kutokea mengi kabisa na marefu kama unavyoona yote, si ndivyo? Sasa kama kungekuwa kuna picha, kuna clickable link na vitu kama hivyo, basi vingeweza kuonekana. Lakini pia uandishi mzuri ni ule wa kutumia table. It means that unatengeneza guideline kwamba vitu hivi viweze kuonekana katika size gani na ukubwa gani wa screen yako. That's why mtu anayefungua kwenye PC website moja na mtu anayefungua kwenye simu zinakuwa tofauti kulingana na size ya kioo chake. Sasa vitu kama hivyo unaweza kuvimanage kwa kutumia table. Tutakuja kuona katika lessons zitakazofuata namna ya kutengeneza table. Bila kupoteza wakati, naomba nikufundishe kitu kimoja pia hapa kwamba umeanza kuweka body zako za maandishi. Let's say hapa tunatengeneza website ya news. Uwezi ukaziweka randomly kama tulivyoziweka hivi. Lazima utengeneze kitu kinachoitwa paragraph. Yani inakuwa ni kama just kwenye karatasi unavyoona. Lazima iwe katika paragraph. Paragraph ya kwanza, let's say utazungumzia introduction kama hivyo kwamba wanafunzi walifaulu sana mwaka huu na tunategemea mazuri zaidi na zaidi kutoka kwa vijana wetu wa Kitanzania siku za hivi usoni. Hiyo inakuwa labda let's say ni heading. Unafuata maandishi ya kawaida kwa chini. It means that tunabidi utengeneze paragraph nyingine. Namna ya kutengeneza paragraph ni kama ifuatavyo. So nimeshatengeneza paragraph yangu hapa, nimeweza kuescape kwa sababu I have a lack of storage space. Lakini ukishatengeneza paragraph yako hapa, ukija ku run sasa huku ukai run tena, haina haja kuna sababu share run, kuna kuja tu kufanya refresh huku. Ukifanya refresh utaona maneno yako yameongezeka, ila hapa neno kwamba maisha yao kwa sasa. Lakini sasa hii nitaka iwe ni paragraph ya pili, na naona na ni paragraph ya pili lakini zimeshikana. How can I separate them? Naweza kuziseparate kivipi? Hapa unachotakiwa kukifanya, unakuja nyuma ya hiyo tag ya pili ambayo uliweza kuifungua, ambayo inasema kwamba inasema ni paragraph ya pili ambayo inasema maisha yao kwa sasa. Hapo unafungua tag ya break. Ngoja nifungue tag ya break uone. As you can see here, nimeweza kufungua tag break hii hapa. Hii tag ya break kazi yake kwanza ni BR, lakini hata utakapokuja kuifunga utaifunga katika style hiyo ya BR. HTML notepad kawaida uage, ukiklik mara moja kwenye neno, kwenye tag husika, inaweza kuonyesha na tag nyingine pia inapatikana wapi. Ndio maana ya ndio uzuri wa HTML device editing. Kwa hiyo hii break kazi yake ni kuweza kutengeneza gap baina ya neno na neno, baina ya content na content. Lakini sheria ya kuiandika break hii, nimeitumia sheria ile ile ya kwamba kitu unachoanza nacho kukifungua ndicho kitu unachokuwa cha mwisho kukifunga.
lakini kitu unachomalizia kukifungua ndicho kitu unachokuwa cha kwanza kukifunga. Kama ukiona hapa, nimeweza kufungua paragraph yangu hapa vizuri kabisa kwenye paragraph ya kwanza, lakini nilipokuja mbele pia nikatengeneza paragraph nyingine, nilipokuja huko mbele nitengeneza paragraph nyingine. Kwa hiyo nilipokuja katika utaratibu wa kufunga, so unaona hapa nimefungua paragraph 1, nikasema ije iishie hapa. Sorry, nimeiweka ambapo sipo, nimeiweka sehemu ambayo haitakiwa kukaa. Nianishe control copy, then nikaweza kuihamisha hiyo, maana nimeopen paragraph ya kwanza. Nikuweza kuiopen paragraph ya kwanza, nikasema let's say paragraph iishie hapa. Ilipoisha nikataka kwa kuna break, break naifungua hapa. Nilipoifungua nikaji huku pia nikaifunga. Nilipoweza kuifunga tu nikafungua paragraph ya pili. Sasa to mean that hapo nimeshatengeneza gif. Baada ya hapo nibonyeza control s ku save changes, therefore nakuja ku kwenye website yetu hapa na refresh sasa kuweza kuona kama je kuna gap. Fanya refresh. Yeah, kama unavyoona nimefanya refresh na limeweza kutokea separation between one paragraph and another paragraph. Kama unavyoona ya kuram, tumeweza kuona kulikuwa kuna separation ya paragraph ya kwanza na paragraph ya pili. Kwa hiyo nadhani umeweza kuona, baada ya kuweka content zote hizo katika section ya pili, tutaweza kujifunza namna ya kuweza kuweka features mbalimbali na tags mbalimbali za kwa ajili ya kama clickable link, clickable image, kwa mfano kufungua website fulani kigusa picha fulani na kupeleka sehemu nyingine, kigusa neno fulani na kupeleka katika sehemu nyingine. Tutaweza kuviona vitu hivyo katika session itakayofuata, lakini usisahau kufunga body yako baada ya kuweka vitu huko ndani. Na mwisho kabisa unaweza kufunga HTML yako yote kwa jumla. Thank you guys, na sina cha kusema zaidi ya kuomba kusubscribe, kulike na kucomment popote unapoona kuna uhitaji. Lakini pia kwa ambaye mtu atahitaji private session, namba zangu za simu ni hizi hapa. Hizi ndizo namba zangu za simu, ziko WhatsApp na pia ziko available 24/7 of the days. Thank you and have a nice day. Goodbye.